Wizara ya usalama wa ndani imeutilia dosari ule uamuzi wa mahakama uliofutilia mbali vifungu vinane vya sheria mpya za usalama. Waziri Joseph Nkaissery ameitaja hatua hiyo isiofaa kuchukuliwa, akidai uamuzi huo utaathiri pakubwa harakati za kuukabili ugaidi nchini. Waziri Nkaissery ameikosoa idara ya mahakama kwa kile alichokitaja kuwa kizingiti kwenye vita hivyo. Mapema wiki jana mahakama kuu ilitoa marufuku ya vifungu nane kutumiwa vya sheria ya usalama, ikidai vinakiuka kanuni ya katiba. To outlaw the clauses in the law act was wrong, so to speak, and I think the government is going to appeal because fighting crime, especially terrorism, it requires the country really to put its foot forward. So I appeal to the AG to appeal the decision of the court.